wendo mkojani bin Darwesh, eh? Rabeka. Tumefanya vipimo vya figo zako zote mbili. Lakini majibu yaliokuja sio mazuri sana wala sio mabaya sana, yapo katikati. Figo zako zinaonesha kwamba system yako ya figo moja imefeli. Lakini katika system hii ya figo zako imefeli moja kutokana na utumiaji wa pombe kali. Imebaki figo moja yenye afadhali kidogo, lakini nayo hii kila tukiangalia katika system yetu inaonesha ni kwamba una uwezo wa kusurvive wiki moja ama mbili kwa shani ya Mwenyezi Mungu, hata mwezi. Lakini figo zako zote hazina kazi katika kampuni yetu. Biashara imeshindikana tena. Oya, sikiliza nikwambie ndugu yangu bwana. Mimi leo nina shida ya hela kweli kweli. Yaani kitu ninachokitaka tusaidiane si wanaume. Hayo mambo ya milioni 10 tuachane nayo. Kama hiyo figo nyingine mmesema inaweza kasogeza hata mwezi, basi ngeyeni laki tu. Mimi nantusha. Hivi unanielewa kweli ninachokueleza mzee wangu? Figo zako zimefeli, azifai katika biashara hii. Hai, loko moja ninakupaje sasa? Sasa ndugu yangu bwana, vitu vingine tuongee kama wanaume. Unijui? Sikujui. Kiukweli mimi bwana, shida yangu ya leo iliyonikaa katika roho ni shilingi 1025. Kwa hiyo kama hiyo figo nyingine ni mbovu, basi tuacheni yote tuyaache. Nisidie ni 1025 tu, mimi mradi niweze kuweka mambo yangu sawa. Chukueni hiyo nyingine, hiyo mbovu niacheni. Are you serious? Yes. Una akili kweli wewe mzee? Yes. Nimekueleza figo zako azifai. Yani ni hivi. Mimi bwana, kuna sehemu nimemwacha demu. Nimemwacha demu loji reception ndugu yangu, alafu bonge la demu. Yani hata kama ungekuwa ungechanganyikiwa. Yani pale kinachotakiwa ni shilingi 1025. Yani mkokoto wake ukoje? Shilingi 10,000 nalipia loji. Shilingi 10,000 nampa yule demu nauli. Hii shilingi 5,000 tunanunua chipsi. Sio bwana, kama kuna mambo ya Viagra, kuna mambo ya vumbi, sijui umeshanielewa. Yani ule udambu utamu. Sijui umenielewa. Kwa hiyo nisaidie bwana, wewe mwanaume mwenzangu. Figo kwa 1025 pia unanikataa. Una akili vizuri wewe. Utanisumbua kichwa changu. Sasa bro, basi fanye hivi. Basi ninulieni chipsi na yai tu, nimpelekee yule demu, alafu chukueni hiyo figo nyingine ambayo inavutafuta siku. Ya Rabbi nafsi. Askari! Askari! Mtolee nje huyo. Punguane, una akili. Oya bro, askari tena. Haya mambo ni ya kukaa kuelewana. Unaita askari? Askari kwa nini huyo askari? Ila mi jamani, alongroga kafa. Hii ni nuksi gani? Figo kwa chipsi na yai pia nakataliwa. Figo ilivyokuwa na thamani, nimeikubali kuitoa kwa mro mmoja, pia imekataliwa. Iko kitu hapo. Bana, ngoja nikaongee na hao watu weupe waelewa bwana, anaweza akanielewa. So tunabishana na mtu mweusi mwenzangu anakataa figo kwa chipsi yai.